Sawa, mimi niliambiwa niwe ninachotaka mara 21 na nimekuwa ninachotaka na naendelea kuwa ninachotaka. Nawe pia natamani uwe unachotaka mara 21 kama ambavyo kuna wasanii wengi sana right now wako kwenye game na wao wameamua kuwa wanachotaka. That's why game hii ipo, na kuna watu walianza way back. Yani kulikuwa kuna team TMK, kuna team East Coast na watu wengine kibao walikuwa wanavutana sana. Sasa leo Simple ni moja kati ya washikaji ambao walikuwa wanajidai leo nina team. Mimi najiuliza una team gani? Mbona mimi nafahamu Simba, Yanga na Mungo wako Zanzibar, sema leo nina team. Sasa hebu niambie Simple, kwenye huku upande wa burudani upo na timu gani na kuna nini ambacho kinaendelea? Kama unavyoona timu kubwa kutoka TMK Wanaume hawa hapa moja kwa moja. Au vipi bwana? Sana nachokwambia, kaa kwa kutulia usikilize wazazi wa wazazi nini ambacho kimewaleta kwenye Clouds. Hii hapa ina Simple the Boy moja kwa moja Clouds TV. Kiara, mambo vipi? Bwana fresh. Kwanza naomba usawazishe hilo sio jina langu. Mimi naitwa Mullah baba mziki mkubwa CD 700 njoo kichwa kula za uso vaba konzi moja manundu 10,000. Kaa vizuri huko. Bana sasa ni hivi. Mimi nikikwambia sasa hivi urudie hilo jina ambalo amelisema KR, unaweza kurudia hapo? Niandikie chini kwenye Instagram yetu ya Clouds FM TZ na Clouds TV alichokisema hapa KR. Juma 2021 hii hapa sasa, na tumeona kuna dude hili hapa limekuja la amsha popo, na mwanzo wake nikiutazama naona kuna mabadiliko mazuri sana kwenye hili. Kwa nini mmetumia ile idea? Na pia utuambie 2021 kwa upande wenu shughuli ikoje, vumbi linatimkaje? Shughuli ni nzuri kwa sababu kwanza tumeamua kuangalia game yenyewe sasa hivi inavyokwenda. Hii game japokuwa ipo lakini watu wanataka ladha. Na ukiangalia ukichunguza album zangu mimi nilikuwa nimeanza na hip hop, lakini ndani ya album nimechange. Inaniuma sana, sio hip hop. Siji stack demo sio hip hop, lakini kuna utajiju, utaona tumebadilika sasa. Tunatoa ladha safari hii, vitu vinakuwa vimechange. Tunaendana na muda huu kwa sababu sasa hizi kuna amsha popo kama unavyosikia background huko. Sasa ndio tunakuja hivyo. Sasa hivi tunakuja na muziki wa kuruka. Tutaimba hip hop, lakini kwanza tumejiandaa kwa album. Album inakuja soon as possible. Lakini tumewaambia back to back. First time tulisema tunakuja back to back. Haijapita hii ngoma, nadhani hata wiki haijapita hii ya TMK matishi matatu. Nadhani hata sidhani kama wiki imepita. Lakini sasa hivi tumewaambia back to back. Ina maana tumerudi hivyo. Ushanielewa? Na ndio maana tumeleta ngoma mpya na tunaitangaza sasa hivi. Temba, tunakutazama kwa vitu vitatu: mwanamuziki, lakini pia unasimama kama mcheza basket, alafu pia ulipitia jeshi. Au vipi bwana? Hivi vyote vitatu unavizungumziaje? Nafasi zake zikoje? Ni part moja hapo ya maisha. Basketball is a part of my life. Nilikuwa nacheza mwanzoni, lakini sasa hivi injury kidogo ndio inanifanya nimekuwa stop, na vile naweza ngazungumzia umri. Jeshi nilienda, muda ukafika, nimerudi nyumbani. Muziki umebaki kuwa ni part moja hapo ya maisha yangu ambayo ni kazi yangu. Kwa hiyo naweza ngasema vyote vina changamoto, lakini nimekabiliana navyo, nimebaki kwenye muziki. Basketball nitacheza kama kwa afya kwa sababu bado viungo vinasumbua. Huwezi kwenda kucheza na vijana ukashindana nao. Unajua sasa hivi tunaitafuta forte. Kuna vijana sasa hivi wanakimbiza, kuna madogo wa miaka 28, 26 watakutengua nyonga. Kwa hiyo imebaki tunafanya mazoezi kwa afya. Kwenye masuala ya jeshi tulipita tu, imefika time sasa. Imebaki story tu. Tunaendelea kutukuza kazi na kuheshimu taratibu za nchi na sheria zake. Yes. Dolo, turudi kwako kidogo. Wewe ni mmoja wa watu ambao sio wapenzi sana kupiga story sana. Inatambulika hivyo. Lakini naomba nisikie kutoka kwako kwa mfumo ambao uko sasa hivi wa maandishi wa wasanii wengi kwenye swala zima la kuandika. Hii wewe kwako unaizungumziaje kuhusiana na uandishi ule wa zamani wa story na uandishi wa sasa hivi ambao umekaa kwenye mazingira ambayo yanaonekana? Kipi unaona hakina radha sana kwa mashabiki, au wewe unaweza kaizungumziaje utofauti huo? Si ujue sisi zamani tunaandika muziki wa kudumu. Ndio maana paka leo muziki wetu paka leo imedumu. Umeona? Hiyo imetusaidia sana. Na kipindi kile ulikuwa ni tunafanya ujanja fulani ambapo mtu anapokusikiliza basi aelewe mtu unazungumzia nini kuanzia mwanzo wa kichwa cha habari mpaka unapofunga katika funga semi. Kwa ili mtu apate kukuelewa. Kwa hiyo sasa hivi wamekuwa na muziki ule wa ujanja. Umeelewa sio?
ujanja kuunga. Ina maana unakuta mtu anaweza kaenda studio siku moja hiyo na siku moja akamaliza kazi, akaunga tu vivesi pale, basi ndio muziki wao sasa ndio wanaelekea nao. Umeelewa? Kwa hiyo naona kuna wengine wa kweli wana utulivu, wengine wana utulivu, akiandika kitu hata mwenyewe ukisikiliza hivyo unasema kweli huyu ndio anaweza. Kwa hiyo ina maana kuna msanii na mwanamuziki. Umeona? Sasa wengine wakuta ni wasanii, sasa sisi wanamuziki. Mimi naweza kukuambia kwamba zamani inaweza ilikuwa nzuri sana kwa sababu paka leo inadumu. Au vipi bwana? Na sasa hivi ni nzuri pia, lakini inakuwa idumu kwa sababu ideas zinakupo hizo. Unajua mtu anaweza akasema akaandika gauni, verse kuhusu gauni, na mwenzake akaja kuandika verse kuhusu gauni hilo tena kwa beat hiyo ambayo inafanana. Kwa hiyo wewe ambao ulitoa leo, au sio bwana, ina maana baada ya wiki mbili itakuwa imefanyaje? Imeondoka, au sio bwana? Akija mwingine anakuja kukava vile inaonekana Big G kwa sababu hiyo. Jana tu mimi nilikuwa nasikiliza playlist ya Sikinde. Kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nasikiliza kwenye radio fulani. Bwana sio mchezo mzee baba. Playlist ya Sikinde nilikaa chini na wasikiliza kina Chidumule, sio kina nani wale. Umeona? Ni muziki ambao haufi. Muziki ambao utaishi na utaendelea kuishi na utaishi. Nature, huwezi kuvaa jeans ya kununua kwa shilingi ngapi? Yaani kwamba hii mimi siwezi kununua. Kuvaa jeans ya vipi sasa? Yaani unajua kama mimi track naweza nikasema inauzwa 30,000, siwezi kununua 30,000 kwa matumizi yangu. Nitanunua track ya shilingi 7,000. Kwa umri wangu mimi huwezi kunipangia. Mimi nafanya kile kitu ambacho nakipenda mimi. Yaani kunipangia na waga ni shida. Labda pengine nimeenda kwenye ofisi ambayo hiyo ofisi inahitaji uvae hivyo. Lakini kikawaida kwa maisha yangu mimi, utashangaa nimevaa pensi na chini na ndala afu baridi. Sawa? Najua sehemu naangalia na sehemu yenyewe. Hii sehemu kama ina hadhi inabidi nivae kiasi. Lakini kama sehemu tu unakaa tu na washikaji kitaani mnapeana mali matatu, navaa mwenyewe ninavyopenda. Lakini siwezi tu kukaa uchi ndio. Kwa hiyo wewe unaweza kununua jeans ya hela yoyote kutokana na mazingira yoyote ile. Sema tu yani, ndio maana kama nilivyokuambia ndio hivyo. Inategemea na sehemu naenda ni wapi. Ukienda Ikulu huwezi kwenda na jeans, au sio bwana? Ukienda ofisi kubwa ambayo inatambulika kabisa kitaifa, hauwezi kuvaa kama nilivyovaa hapa. Lakini hapa kwa sababu kisanii, ndio maana unaona nimevaa kisanii, nafanana na jezi tu. Kasoro macheni. Kitu gani ambacho ulikifanya wakati uko mdogo kilikuwa ni cha ajabu sana? Nimeuza mawe, nimebonda kokoto, nimejenga nyumba, nimelima mashamba kwa kutumia mkono. Sasa mimi sioni kama, yani mimi naona kama vile yani kimchekea tu. Yani kwa sasa hivi kwa mimi, watoto sasa hivi naona ni vitu vingi wamevipata kinyolonyolo. Hawajapita kalabash. Kwa sababu kwanza ukiangalia kwanza kwa P-Funk kwanza yenyewe, ukiangalia kwanza kwa Boni, studio ya Master J Boni Love. Utoke nyumbani kulasini na mguu Buda. Eti kisa sana. Kweli Mungu mwaminifu. Na mpaka leo hivi umebaki kuwa icon. Ndio maana unaona wenzangu mimi hao hata siwezi kuwatupa. Kwa sababu gani? Najua tumetoka kwenye shida kinoma. Ndio maana tuko pamoja. Sasa hivi sisi madingi, lakini lengo la kurudisha ile kundi, lengo kuu ni kusababisha muziki wa sasa hivi. Sasa watu wajue kabisa wasiadaike. Yaani wasijisahau. Kwa sababu sasa hizi mtu kitu kidogo tu, gari tu mtu anaweza kuona kama vile anaendesha ndege. Haya matatizo, sisi tumemiliki magari 6 hapa tulipo wote hapa. Lakini wapi? Tunachukulia kumbe usafiri, maana transportation maana yake from one point to another. Commerce ndo anapoandika. Transportation maana yake kutoka hapa kwenda pale. Ni usafiri, lakini mtu anajua kuchukulia mademu. Ndio maana nyimbo zao kizitunga, wanazitunga kidwanzi. Leo hii una VX, unajua mimi na bonge la VX nini? Kila mtu unamuona afai. Sasa mwisho wa siku utatokea misiba. Watu hawaji. Sababu wewe kwanza uwasalimii, kwanza huna muda. Buda, ndio maana tumerudi tena na huu muziki ili wajifunze. Tulipotoka nyimbo zetu tulizozitunga sisi, muungano CCM na CUF umesababisha kuna kipindi watu walipatana hapa, lakini bunduki zililia Tanzania. Lakini ukaona mambo akawa hakuna tena. Sasa waandike vitu ambavyo vinaweza vikasaidia nchi yao kuwa mbele. Msikudanganye, muziki huu tumerudi kwa sababu hiyo. Sisi wapita njia, tushakuwa wakubwa. Sawa, nyimbo zetu hawatuziweza, wajifunze, ndio maana tumerudi. Kwa hiyo waangalie sisi tunaandika nini.
ili kusudi nao waendelee na maisha yao, ili nao wajijengee system ya kukaa muda mrefu kwenye game. Ndio maana tumerudi. Yani sasa hivi TMK ni kwamba ukigusa huku imo, ukigusa huku imo, hujakaa vizuri ya chembe ya kidevu, yani ni back to back wanachia magoma mwanzo mwisho. Of course unatamani kuendelea kusikia story nyingi sana kutoka kwa TMK, lakini time yetu sisi haituruhusu sana bana. Mimi naitwa Simple the Boy na hii hapa ni Clouds E.